Hey everyone, so girl Evelyn, let's go naturally with me today. Jikoni tutaweka sufuria ambayo tunapikia, tunaweka kiungo kinaitwa binzari ama turmeric powder, na tutaukaanga unga huu hadi utakapobadilika rangi na kuwa na rangi nyeusi. Hakikisha unapunguza moto wako ili usiweze kuunguza unga huu wa binzari. Baada ya kuwa umekuwa na rangi nyeusi unga wote, tutaweka kwenye chombo chetu hiki cha urembo, na nitachukua limao, nitakata kipande kimoja na nitachukua maji yake na kuweka katika unga wetu wa binzari. Baada ya hapo nitachanganya maji ya limao pamoja na unga huu wa binzari ambao tumeukaanga na kuwa na rangi nyeusi. Ukichanganya mchanganyiko huu vizuri, utaona maji ya limao yamebadilika rangi na kuwa nyeusi. Hapa naandaa vifaa vyangu ambavyo nitaenda kuonesha ni nini kinachofuata. Tuna taulo, tuna facial cleanser na tuna face serum, na baada ya hapo tunachukua mchanganyiko huu wa binzari pamoja na limao. Your girl is here. Niko hapa kuwaonesha kinachofuata. Ninachukua hairband kuweza kuzuia nywele yangu ambayo imesukwa isiweze kugusana na mchanganyiko huu ambao naenda kuupaka. Bidhaa yetu ndio hii na nitaipaka ifuatayo. Leo sitatumia brush, natumia mikono yangu. Hakikisha umepaka mchanganyiko wako uso mzima. Ukiwa na nafasi unaweza kupaka mwili mzima. Na baada ya kuwa umepaka mchanganyiko huu vizuri usoni, utasubiri baada ya dakika 15 mchanganyiko wako uweze kuwa umekauka. So here niko hapo na chuma malimao. Hi guys, na panafanya hivi kuhakikisha mchanganyiko wangu unakauka vizuri. So nifanya usafi na ng'oa kidogo majani. Then baada ya hapo mchanganyiko wangu umekauka vizuri kabisa kama tunavyoona hivi. Na baada ya hapo tukaoshe. Na baada ya kuosha nitafuta kidogo, yani kiasi, usitoe maji yote. Then tutatumia facial cleanser. Hii ni vitamin C ya Dr. Lasha. Kwa hiyo tukisha napaka facial cleanser yangu, ni uweze kuosha tena. Kwa hivyo nitaenda kuosha pale na osha zangu. Ni hapo nina jagi na maji. We go naturally today. Baada ya kuwa nimeosha vizuri kabisa, nitafuta uso wangu taratibu. Hii ni face serum. Baada ya kuwa umeosha kwa mara pili, utapaka kama hivi baada ya process yote kwa ajili ya kuweka ngozi yako katika ubora zaidi. Kwa hivyo baada ya hapo kuwa umekamilisha prosesi zote za kupaka binzari ya kukaanga ama ya kuguza. Angalia uso wangu unavyong'aa jamani. Ni dakika chache tu ambao unaweza kubadilisha muonekano wa uso wako.
kwa vitu viwili tu ambavyo ni rahisi kupatikana, ambayo ni maji ya milimao pamoja na binzari ya kukaanga. Tumemaliza na tuonane kwa video zingine. Bye.